Ndege ya shirika la ndege la Japan Airlines iliwaka moto ilipokuwa ikitoka kwenye barabara ya ndege ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa Haneda mjini Tokyo. Jumanne jioni ilikuwa, by the way, na picha za shirika la habari la NHK zilionyesha miale ya moto ikitokea kwenye madirisha ya ndege na chini yake pia. Njia ya ndege iliwaka moto, lakini NHK ikinukuu mamlaka ilisema ya kwamba huenda ndege hiyo iligongana na ndege nyingine baada ya kutua Haneda. Taarifa zaidi zinasema ya kwamba ndege hiyo JAL 516 ilikuwa safarini kutokea Hokkaido mpaka inapata hiyo ajali. Maswali ya watu wengi ni kwamba watu wangapi ama ni idadi ya watu wangapi waliokuwemo kwenye ndege hiyo. Ndio watu wamekuwa na maswali mengi zaidi kuhusiana na hilo, lakini pia chanzo cha hiyo ndege kuweza kuwaka moto kilikuwa ni kipi, miongoni mwa maswali ambayo wengi wanaendelea kujiuliza pia. Mimi naomba nikuhakikishie tu ya kwamba report kamili zitaendelea kukufikia kupitia Tabora 24 Media hapa hapa online TV ya Tabora 24 Media. Mambo mazuri 2024 ndio ambayo tumekuandalia kwa ajili yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba una subscribe kama bado hauja subscribe na ni mfuasi mpya wa Tabora 24 Media. Lakini kwa wale wenzetu, unaweza kuendelea kushare comment yako, lakini pia unaweza kuendelea kushare video zetu ambazo zinaendelea kukufikia kupitia simu yako ya kiganjani, kwa inazungumzia simu janja, lakini pia na kifaa chochote kile ambacho kinakupa access ya kuweza kuziona taarifa zetu. Kutane baadaye, weledi na maarifa ndo zetu. Mimi naitwa